فقال سبحانه ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة ونساء
jamhuri kwa ruhusa leoni yake ambaye anahudhuria katika hiki kikao, akinyasi kakata mkono kumpatia ruhusa nikuozeshe Zainab Adam Nuh. Je, unakubali kumwoa Zainab Adam Nuh? Sina mkubali kumwoa Zainab Adam Nuh kwa mihiri shilingi 1,500. Akumpate Hasan Abdullah uzawiduka wa umri aruki au tasiriya biyakta uzawiduka yunikala kiwaliha iya Zainab Adam Nuh. Akabulta nikaha kul kabultu zina kabultu nikaha watazwidaha بهذا المهر 300,000 شلنكين. بارك الله لك وبارك عليك وجمع بينكما في الخير. وما نقول فتحيش بتبيوت الباب يتهاب في صومه لنتوصيه كما يزنون سبحانه وتعالى. كيف أقول لك إن يزنون من الله يتقوا الله عز وجل كما في يعني كما هنا بريد. الذي يتصور صور. Na manadamu kitu ambacho kinacho mkontrol na kinamuongoza na kinamsaidia katika maisha yake ni kumcha Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala. Ndipo Allah subhanahu wa taala ametuhusia katika Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Na vilevile nikaa sunna katika sura ya Al-Anbiya wa Mursalin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufundisha haya katika Qur'an, wa laqad arsalna rusula min qablik wa ja'alna lahum azwajan wa dhurriyya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtume waliotumwa wote walikuwa na familia na vilevile walikuwa na wake. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, iwe kuvita apogaza mifugo vyetu neema na vilevile kila Mwislamu kuyatimiza sunna kama hii, manake kitu ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam amejitafakari naye katika siku ya Kiyama, asema sallallahu alaihi wasallam, tazawaju alwujud alwurud fa inni mukatibu lilumma yawm alqiyama. Waeni wake ambao ni wadogo na ambao ni mabikra, kwa ajili watajua mapenzi na vilevile watazaa watoto wengi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam atajitafakari naye, na yoyote ambaye anapinga nikaa, yoyote ambaye anatoroka ndoa, yoyote ambaye anatoroka zawadi, akumbuke kwamba anakhalifu sunna ya Mtume sallallahu
العوق
I'm going to the bathroom.
sad. I'm so sad.